Horoscoping YouTube, I go by the name Blessing from Beka Africa, na niko na Nairobi Gossip in the building. Na leo tuko Kiambu, na tuko hapa na mshikaji mmoja. Guys, if you know, Gashaku amekuwa impeached, na leo Kindiki anakuwa soni. So, acha tusikie maoni yake ni gana. Vipi uko aje? Mimi niko salama, kwa majina yangu naitwa Paul Karaya, mkaji wa Murima, kutoka eneo Jimbo la Gatanga. Okay. Mimi haswa kwa maoni yangu ya leo, ile mambo inaendelea katika hii nchi yetu, mimi kwangu kamwe si shiki mkono, siungi mkono kamwe, kwa sababu kulingana na desturi za kijamii, sisi kama kijamii ya Wakikuyu, huwezi amkiwa kiti na bradhako ule mkubwa halafu naye uje uikarie. Hiyo itakuwa laana kimaisha, na pia mimi naona Kindiki amejihadhari kwa maisha yake, kwa sababu pia yeye hatakuwa na uwezo wa kuendeleza nchi vizuri, kwa sababu ile kiti hajaipata kwa njia halali ama hajaipata kwa njia inayofaa kupeanwa kidesturi na ya jamii. Sasa mimi ninaona nchi mahali tunaelekea ni kama tumepotea njia kidogo. Okay. Yeah. Acha nikurudishe nyuma kidogo hapo kwa impeachment. Unafikiria kuimpichwa wa Kashagu ilikuwa right thing to do kama president wa Kenya, ama ni kitu mzuri alifanya kuimpeach the deputy president? Mimi kwangu, kwa maoni yangu, mimi naona rais mwenyewe hakufanya vizuri kamwe, kwa sababu wakati walipokuja kutuomba kura walikuja wakuwa wote wawili, lakini kwa sasa hii miaka ni miwili hata hatujasonga kidogo, hakuna maendeleo imefanyika pahali popote, ndizo hizo biashara zinaninginia, kila kitu hapa, kila kitu tunapoteza. Mimi naona hii haiku wakati mzuri ya kuimpeach Rigathi Gachagua. Mimi naona ile kitu mzuri wangefanya, wangepata nafasi yao, waweza kutafuta suluhu, wakae chini waongee, jumi naona ni watu wakubwa, ni watu wanaweza kaa chini, kuna wazee wanaweza ita wazee wa hii kona ile lingine, wakae chini wasuluhisha hii maneno. Lakini vyenye tunaona na mambo imekibizwa, tunaona hapa kuna mambo mengine itakuja kujitokeza yenye sisi labda hatujui, lakini tusubiri tutayajua. Lakini sisi kwetu tunaona hapa kuna kitu kimefichwa, lakini kikitafichuka, na tunaomba Mungu atusaidie tuweze kuendelea na hii maisha yetu ya Kenya, na ibariki Kenya kwa sababu tunaona atuelekei election mzuri. Yeah. Afya ya Rigathi Gachagua imeshuka, like he's not feeling well tangu ile siku ya impeachment. Uko na jambo gani la kumwambia? Mimi kwangu naweza mwambia pole mahali alipo, ajisikie tu wako sawa. Yeye ni mwanaume ajikaze kisabuni kwa ajili hii, sio mwisho tu ya maisha hii, tu ni mwanzo, na labda anaweza jipata labda hii mambo ni vipi tu imempita, lakini mvua ijiani yaja na itamnyeshea, ataona mafanikio mema na mazuri, na mwishowe atakuja kujivunia. Yeah. Ni 2 years tuingie kwa ballot tena, and do you think watu wa Murima next election watavotia Gachagua? Hebu niseme hapo, sisi kama wana Murima, kwa ajili waliguza Murima, sasa na sisi kama kora wana Murima tunajua kujipanga. Na saa hizi wakati tunaona mtu wetu anadhulumiwa, ndio sisi tunasikananga kwa nguvu zaidi. Sasa hata ukiangalia vile Murima inaendelea, unasikia kuna tunyimbo tunapita kamoja kawili pale, usifikirie hata tunyimbo tunapita bila message. Ile message iko pale ni kali, na niwaambie Murima iko intact. Na sisi wana Murima tunajua kujipanga. Na tunajipanga vizuri sana, lakini ile kitu tunaona tulikosea pia, Gachagua hapo ni mkosoe kidogo, alituingiza katika serikali bila kaumbwa kakuchunga. Sasa raundi hii naomba Gachagua tujipange vizuri wana Murima, na tuweze kukua na kaumbwa ketu kakuenda kuida mstuni. Tukikua na kaumbwa kakuida mstuni, tutakuwa sawa na mbele itakuwa sawa kabisa. Ukisema kaumbwa kakuida mstuni, unamaanisha nini? Mimi namaanisha tulienda kwa serikali bila chama. Kwa hivyo kwa saizi ataenda kaenda akaulizwa tuliagana nini? Pale hakuna agano lolote lilipo pale. Wana Murima wako peke yao. Sasa ndio maana tunasema tutajipanga vizuri, tutakuwa na agano, tutajipanga na tutakuja wewe, tutajipanga vizuri. Mambo tu inachemuka pole pole. Lakini siku ikifika pale kireleni, ndio mtakuja kujuta Murima unakuanga unafikiria na una akili, na mwishowe tutaja kuwa umejipanga vizuri sana. Najua kuna kitu ina ban pale, lakini for now tutulie kwanza. Yeah. Leo Kindiki anakuwa sworn in as a deputy president of the Republic of Kenya. Uko na jambo gani la kusema kuhusu? Mimi naona kama Kindiki venye tu nimesema hapo awali, mimi venye tumeona leo anaapishwa, mimi ninaona tu atafurahia kwa siku ya leo,
lakini ajue ile mauzito iko beleni mwake hata kuja kuyaamini. Asifikiri kashagwa mwenyewe kufika mara amefika leo amefika kwa furaha. Pia naye ule tu mwimba ndio tutamdunga, na pia naye ajue mahali tunaelekea. Pia yeye kuna maugumu atakubana nayo bereni. Asifikiri ate pia maisha itakuwa mzuri, lakini pia naye ile tu jia kashagwa amepitia naona yake itakuwa hata gumu zaidi. Asipojichunga naelekea na ile mwelekeo mzuri, na ningemwambia akifanya kazi ama akifanya maneno ajaribu kusuluhisha. Juu saa hii nchi yetu imerudi nyuma sana, ukiangalia hakuna maajira, hakuna pesa, hakuna kazi. Saizi nchi yetu inadidimia. Sasa tunaomba serikali iweze kurudisha uchumi ikuwe stable, kila mtu apate chakula, kila mtu apate mavazi, kila mtu apate haki yake kwa hii Kenya. Tujivunia kuwa wa Kenya, kwa aji tukijivunia kuwa wa Kenya, maisha ikuwa mzuri, kila mtu anajivunia kuwa Mkenya. Naona hata mabiashara zimedidimia, watu wanaanza kuhamisha mabiashara wanaenda nchi zingine, kwa sababu Kenya imekuwa like atu haieleweki kwa saizi. Lakini tunaomba Mungu yubele tusaidie, nao viongozi wameingia kwa leo, na wao pia wajikakamue na watie nguvu zaidi ili nchi yetu iweze kuinuka na kuenda mbele. Okay. And director wangu, sijui kama uko na swali. Swali ni unaona kama kazi ambazo zinaenda kutolewa kwa sasa, kulikuwa na hiyo tetesi kwamba Gachagua alikuwa anachukua watu wake ndio anapea kazi pale katika ofisi yake. Unaona Kindiki pia atafanya the same thing akiingia pale? Mi naona hiyo ndio tora mchana kwa ajili kusema ati Gachagua kama alikuwa ameajiri watu wa kwao. Saizi tuangalia vizuri sana, kwa sababu enda uangalia katika masektari zile mingi utapata watu kutoka koo moja ama kutoka jamii moja bado wamejaa pale, na wao hawabiwi, wana ubaguzi na wana ukabila. Lakini kifika ni pande ya Murima inasemekana ni ukabila, kwa sababu sitaongea sana juu wezi mtu aongeangi yote anajimalizia, kuna kengine anajisifia na pale chini. Lakini mimi kuongea ukweli, mimi sijaona hapo ati ametenga hawa ametenga wale. Mimi naona tu alikuwa sawa, juu hata kama ni wewe tu tuongee ukweli, hata upate nafasi unaweza sahau na watu wako kwanza ukibilia wako wenyewe. Tuongee tu ukweli, hata rais mwenyewe mahali alipo, wenye wako kwa hizo sekta baribari hivi kadha, watu wametoka kutoka ile jamii la Karijin. Hatuongei sana na hiyo haiongelewi sana, lakini tukifika ni Murima wanahitaji, wakati wanahitaji kula zetu. Lakini nao tunawaambia siku inaja, siku inafika, tunajipanga vizuri na watakuja kutulilia. Tutakuwa na nguvu zaidi na tutaweza kuwasikiliza. Tutakuwa na ketu pia, tutajifichia ketu, na Mungu atusaidia na tutasonga mbele kama Murima. Asante. Sawa. Haya, thank you so much. Before niende, hii government ni kama government ya friendship, sababu wakati president alishafo a cabinet secretaries akutoa alimrudisha pale kwa ile cheo. And again, tumekuja kuangalia kuona kuwa president mwenyewe amerudisha Kindiki. Do you think government ni government ya friendship? Mimi vile naona, mimi nikisema kwa maoni yangu, mimi naona hapa tu ni mchezo ya paka na panya inachezwa. Kwa ajili sasa ukiangalia wewe mwenyewe kuongea ukweli, tunatolewa mtu pande pale, tunatolewa mwingine pale. Sasa kwa nini waamuse Kindiki kwa kiti ya mekaria? Hakuna binadamu mwingine, hakuna Mkenya mwingine amehitimu kuweza kukalia hicho kiti. Si watu ni wengi wamesoma, lakini sisi vinyo tunaangalia hapa tunaona hii tu ni mchezo ya paka na panya, tunachezwa kisiasa. Hii mambo yote inafanywa kisiasa, si eti maendeleo. Hii ni siasa na tusubiri hakuna kitafanyika. Sasa hizi ni siasa. Lakini naambia wa Kenya, nyinyi simameni imara, obeni hii Kenya yetu kwa ajili atuelekee, atueni na maeneo ile mzuri. Juu ukiangalia hapo beleni, mimi hata kingine naweza sema, mimi naona hii kama ni laana kutoka kwa former president Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa ajili tukiangalia Uhuru mwenyewe akienda kupeana ushukani wake, ni kama hakupeana ile roho mzuri. Kwa ajili ya watu walitusi huyo rais vizuri, bali mtusi sana. Mimi hata ile kitu naweza waomba kwa saa hii, waweze kumtafuta Rais Uhuru Kenyatta, waweze kukaa naye chini. Huyu ni mzee amekomaa, na ni mzee anapaa kupewa heshima yake. Wamtafute, waende wasuluhisha hii maneno.
pate bara na kabuzi na wazee, waende wachinje buzi na waombe msamaha. Na labda hii mambo yote unaona ikiendelea kwa hii inchi si mambo ya kawaida, kwa ajili mtu ambaye amechaguliwa na Mungu si kawaida kumchezea, kumtusi na kumwekelea maneno yoyote pale. Lakini pia na waomba wampate Uhuru Kenyatta, Uhuru naye aweze kutuforgive sisi kama wananchi, kama sisi kama wana Murima, kwa siku haji tuzidi kuumia zaidi. Hata sasa kuna kitu tumeona, wasipoomba msamaha kwa Uhuru Muigai Kenyatta, mambo itazidi kuwa magumu zaidi. Yeah. Do you think Ruto atashinda 2027? Ah, sitasema kwa saa hii kama yeye atashinda kama hatashinda, lakini sisi tunasema kila mtu ataenda kwa, unajua kila mtu ako na kura yake na ni moja. Yangu ni moja. Sisi sema hatashinda na yangu ni moja. Lakini ile kitu naweza sema, mwenye macho habibi tazama, na bere isawa, na penye tunaelekea tutazidi kujipanga, na Mungu akitusaidia atupee serikali ambayo itajari mwananchi wa chini na mwananchi ambaye anahitaji kitu ikae kwa mfuko. Tunaomba serikali mzuri, Mungu atusaidie na sasa kupata serikali itadumu na itatupea marezi, makazi na kila kitu wananchi wakuwe sawa. Thank you so much. Yeah, kali.